If you find a country, a nation, where a wheelbarrow becomes a national conversation, it tells you there is a problem and we must confront it and we must have a discussion about it and we must sort it out. We can no longer live in denial. There is an issue we must sort out. Na mimi nimewaambia, mimi si wazimu. I am the Deputy President of Kenya and I am not a madman. Na mimi si mulevi. Na mimi si mjinga. I know what I'm saying. There is an issue we must sort out. So wachana na matusi. Wacha hasira. Kuna watu wengi wako na hasira. Mbona Ruto anazungumzia wheelbarrow, mbona hiyo. My friend, wacheni hasira. Let us talk. Hii wheelbarrow ambayo inaleta shida hii Kenya na hii mkokoteni, what is the problem? It tells you there is a huge majority of Kenyans where a wheelbarrow means life and death. It means whether they have a square meal or not. Na wewe unajifanya na hiyo mambo yako mingi kwa sababu wewe ni mtu mkubwa, unadharau wheelbarrow. If you find, na mimi nataka niwaambie, hii wheelbarrow conversation hii, unakuta viongozi wengine wanasema hii wheelbarrow ni kitu kidogo, mambo ya ujinga. Lakini unakuta Mkenya mwingine hiyo wheelbarrow ni chombo chake cha maisha yake, itabadilisha maisha yake. So it tells you there is a problem. How come in the same country a wheelbarrow means two different things to two different people in the same nation? Ninyi mnanielewa? Ndio ninasema hata hii maneno tunaenda kuongea hii ya mjadala hii ya BBI. Hii mjadala ni mzuri. Tutaongea mambo ya viongozi, tutaongea mambo ya mamlaka, tutaongea hiyo mambo ya wakubwa, lakini tutaanza kwanza na haya mambo ya mwananchi wa kawaida.